Kuna story hapa sitaki msahau na sitaki tusahau. Tusisahau kuna watu walipatiwa kazi na CS because ya kutingisha matako na beauty. Hawajai fanya kitu, hawajai menta mtu yoyote. Mtu analikuwa na disavio kazi ni Churchill, amementa makomedian. Na kee tafadhali kete ako kwa ndoa na anavanga kama mama heshima. Mbona Oliech hakupatiwa second chance? Tunajua Oliech alitomba ndoa yake yote ya ball. Lakini umse as much as sahi amesota, this guy has a passion for football. Unamwonaga huko kwa grao. Mbona Oliech hakupatiwa second chance? Mbona Nana wa Kinkaka hakupatiwa? Rambo Kanambo ako shule because ya Nana. Yeah? Wahu ni legend, amementa nani? Amementa nani hizo musician yote? Hakuna msichana ule msanii ako in the wings of Wahu. Kuna watu walipatiwa hiyo kazi na sitaki tusahau na mimi siwezi sahau. Nitasema. Mbona Oliech hakupatiwa second chance? Angepatiwa ya football, labda angechange because ashala ni lesson yake, alitomba pesa yake kaisha. But kuna watu walipatiwa kazi sitaki msahau, hawakuwa na deserve hiyo kazi because ya kutingisha matako na favor zile zimake sense. Watu wale wange represent youth hawakupatiwa hiyo kazi. It is not fair. Huyu jamaa angepatiwa second chance because as much as sahi amesota, bado yeye kwa grow. This guy has a passion for football. As mbona asipatiwe kazi hata huko Harambee Stars? Tunapatia watu kazi juu ya matako na beauty. Hiyo ni ushebedu na ubladi kwenda.